Huari gani mtazamaji wa Top TV, karibu sana kunako Top Machweo ambapo nitakuangazia katika habari za kitaifa na kimataifa. Na ninaye kuendeshea machweo naitwa Alfred Alphonse Sindani. Na sasa tuanze na habari za kitaifa. Tuanzie kule jijini Mwanza. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 23 aliyehifadhiwa jina lake mkazi wa Sinai Nyakato mkoani Mwanza aibiwa kichanga cha siku moja mara baada ya kujifungua. Mtoto huyo aliruhusiwa katika kituo cha afya Buzurugwa na kuanza safari ya kwenda nyumbani. Ndipo alipokutana na mama mmoja aliyejifanya msamaria mwema na kumwambia waende wote nyumbani ili akapumzike kidogo. Ndipo mwanamke huyo alipotekeleza tukio hilo la wizi wa mtoto. Hapa kamanda wa mkoa wa Mwanza anafunguka zaidi, kamanda Will Brody Mutafungwa. Twitter zangu. Mtoto huyu alizaliwa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 12 za jioni. Alikuwa hajapewa hata jina huyu mtoto. Na ilipofika tarehe 10 mwezi wa kwanza, siku moja baada ya kuwa amezaliwa mwaka huu majira ya saa 7:30 mchana, baada mama mtoto ninaomba nimehifadhi kwa sababu za kimaadili mamake. Mama huyu ana umri wa miaka 23, mkulima lakini mkazi wa Sinai Nyakato. Baada ya kujifungua mtoto huyo aliruhusiwa kutoka kituo cha afya cha Buzuruga na akaanza safari ya kwenda nyumbani. Mama huyo akiwa anaelekea nyumbani kwake alifika kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ina gate. Alifika kwenye gate la kituo cha afya hapo hospitalini ambapo alikutana na mwanamke mmoja ambaye alimtambua. Alikuwa mfahamu, lakini mama alikuwa ni mrefu wastani. Akamrubuni na kumuomba aende naye nyumbani kwake mtaa wa Nyakato Magharibi ili apumzike kidogo kabla ya kuendelea safari yake ya kurudi nyumbani kwenda kumuonyesha mume wake mtoto ambaye alikuwa wamepata bahati ya kumpata. Huyo Joyce Mbuya wa huyo mama sasa, samahani, alikubali sasa. Akakubali kuongozana na huyo mama ambaye ndiye alikuwa amemuona kwa siku ya kwanza. Alipofika kwenye nyumba moja karibu na hapo, akaambiwa aingie bafuni aoge ili apate nguvu ili kuendana na safari yake ya kwenda nyumbani. Mama huyo akadanganyika na kwenda kweli kuoga. Alipoingia bafuni kuja kutoka, akakuta huyo mama aliyejifanya msamaria mwema amekwisha ondoka na kile kichanga na kutoweka pasipo julikani. Taarifa juu ya tukio hilo la kusikitisha la wizi wa mtoto zimeripotiwa na sisi jeshi la polisi tunafanya uchunguzi wa kumtafuta. Kwenye tukio hili nimetoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao watakuwa na taarifa pengine ya mtoto ambaye pengine ana huduma nzuri au watakayetilia shaka, watoe taarifa katika kituo cha polisi ili tuweze kuchukua hatua. Lakini kwenye tukio hili nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi kuendelea kuwa makini, lakini kuendelea kuwa waangalifu. Kamwe wasimwamini mtu yote wasiyemfahamu, hasa linapokuja swala la huduma kwa mtoto, na wasimwamini mtu yote kwa wema wa ghafla tu uliojitokeza, kwa sababu watu wengine wanapitia kwenye mazingira hayo na kufanya uhalifu wa kuiba watoto. Naam, ni taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza, taarifa ya wizi wa mtoto kichanga wa siku moja tu. Sasa baada ya kutoka huko jijini Mwanza, na sasa tuelekee jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa umoja wa wanawake Halmashauri Kuu Taifa CCM Bi.Mery Chitanda amewaomba wamama wa umoja huo kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo Jinsia, Wazee na Watoto kukomesha kwa vitendo vinavyoendelea katika jamii vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na vitendo viovu, huku akilishukuru jeshi la polisi kwa kazi kubwa linalofanya, akiwasisitiza wamama watoe taarifa haraka pale tu wanapoona tatizo. Amesema hayo katika ofisi ndogo iliyopo jijini Dar es Salaam, ziara iliyofanyika Januari 18 mwaka 2023 mwaka huu.
Tuitazame taarifa hii kutoka Dar es Salaam. Tunalo tatizo kubwa ambalo linawakuta vijana wetu sasa hivi. Niombe sana tushirikiane na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Watoto wetu sasa hivi wanapatwa na mambo makubwa, si watoto wa kiume, si watoto wa kike. Wanafanyiwa mambo mabaya. Wananajisiwa. Wengine watoto wa kwa mfano watoto wa majumbani wanapigwa, wanafanyiwa vitu vibaya. Hebu tushirikiane na ofisi za maendeleo ya jamii, jinsia na watoto kukemea mambo haya. Ikiwezekana tutafute mbinu za aina yoyote ile ili kusudi mambo haya yaweze kufanya nini? Kupungua au kumalizika kabisa. Tunavisikia visa vingi, hata ukisoma kwenye mitandao huko unaona kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo yanazungumzia habari ya watoto, yanazungumzia habari ya mwanamke kunyanyaswa, wanawake wanapigwa mpaka unabaki unashangaa. Ngaji wengine ni mila na desturi, mtanisamee watu wa Msoma kama mpo hapa ndani. Wao wanawake wa Msoma wao bila kupigwa anaona hapendwi. Hizo zama zilishapitwa na wakati. Zilishapitwa na wakati. Hebu tuone ni namna gani tunashirikiana na hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuona kwamba ukatili huu wa kijinsia kwa kina mama na watoto unapungua au kumalizika. Tunawashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi. Wanadawati pale kwenye ofisi zao kama sikosei. Wanadawati. Wanatusaidia, lakini peke yao hawawezi. Ni lazima sisi wa kina mama ambao ndio tunaguswa na hili jambo, tushirikiane na hivi vyombo vya dola, tushirikiane na hizo ofisi zetu tunazozizungumzia kuona kwamba ni namna gani sasa tunatoa taarifa kila linapoonekana limepatikana jambo au limesemekana mahali, lifuatilieni. Leza jambo likazungumzwa kwenye mtandao lipo Dar es Salaam. Sasa kama lipo hapa Dar unatazama lipo daa gani? Ilala. Kama lipo Ilala, basi mnaenda kufuatilia ni wapi hapa mahali ilikotokea. Lazima tulifuatilie ili wetu uweze kushirikiana na vyombo vya dola juu ya kulishughulikia jambo hilo. Niliona niliseme ili mama zangu, kwa sababu kwa kweli kila tunaposoma kwenye mitandao tunakuta kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo yanafanyika juu ya wanawake pamoja na watoto. Naam, pia Bi.Mery amewashukuru wakina mama wa UWT Dar es Salaam kwamba uchaguzi umeisha, kilichobaki ni wao tu kufanya kazi na waache ofu. Uchaguzi ndani ya chama sio vita. Uchaguzi ndani ya chama ni mambo ya kawaida, kwa sababu wanapogombea watu watatu lazima kila mtu atakuwa na mtu wake. Hata kwenye uchaguzi hizo ngazi zetu za mikoa, ngazi za wilaya, usione mtendaji anamsaidia mwenyekiti aliyokuepo. Anamjua kwa sababu amefanya naye kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona amsaidie ili aendelee kufanya naye kazi. Lakini kwa bahati mbaya anapita yule ambaye hakuwa naye, hakupita mtu wake aliyokuwa anamtaka. Sasa kama anakuwa imetokea hiyo kitu, tusiwekeane nongwa. Turejee tufanye kazi. Mimi nazungumza hili wenye viti wenzangu. Kama kuna mtendaji alikukosea kipindi cha uchaguzi, alikuwa anamtaka mtu wake. Ni yeye kama yeye mtendaji alikuwa na roho yake yeye kwamba mimi namtaka fulani kama mwanachama wa UWT. Mnanielewa ndugu zangu? Alikuwa anamtaka kama mwanachama wa UWT. Sasa imemalizika hiyo. Tunarudi tunakuwa wamoja. Naam, kwa upande wake makamo mwenyekiti wa UWT Taifa Zainabu Shomari amewaahidi wa mama hao wakati uliopo ni kufanya mabadiliko ya kimaendeleo, ya kiuchumi na kisiasa, na kuwataka kila mama kusimama kwa miguu yao kuachana na tabia ya omba omba. Huku akimshukuru mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aggressive Product Dr. Elizabeth Kirili mara baada ya kupokea zawadi kutoka kwa mkurugenzi huyo, na kuwataka wamama kujishughulisha na ujasiriamali
ili kujikwamua kiuchumi. Tuitazame taarifa hii. Nikushukuru sana na nikupongeze Dr. Grace kwa sababu wewe umeji utakuwa ni mfano kwa wanawake wengine wote. Na umetumia unaambia umetumia changamoto ukaigeuza ni fursa. Na hiyo ndio inavyotakiwa kina mama. Tumezoea na ndio maana sisi wanawake wengi hatuendelee kwa sababu ukipata changamoto wewe tena ndio unaanza kulia. Mimi we changamoto katika masomo unaambia changamoto yoyote lazima ugeuze iwe fursa. Na changamoto yako ukigeuza kuwa ni fursa utasimama nayo vizuri na itakupa mafanikio. Leo Dr. Grace changamoto yake amegeuza kuwa fursa. Sisi wengine ni wateja wako wazoazoa hujui tu. Muda mrefu sana tunakutumia. Kwa sababu ulijipanga vizuri baada kuona hii ni changamoto kwa sasa fursa. Kwa sasa hii ni itume ni fursa. Na ndio Mungu alipokupa akakupa akili na maono kuona sasa jinsi gani uweze kupambana nayo. Na huu ndio mfano bora wa wanawake wote ambao tunatakiwa tuige. Tuache hizi tabia za kulialia. Sijui kwa nini tunajiona kama sisi dhalili. Kila kitu lazima unajiona kama mimi msali wa mwanamke ni mtu ambaye nimekosa bahati, pengine mimi ni dhalili siwezi kufanya kitu bila kumtegemea mtu. No. Mwenyezi Mungu kampa mwanamke uwezo mkubwa na akili nyingi sana kuliko wanaume. Kina mama oye. Oye. Sisi wanawake tumepewa nguvu, akili na uwezo mkubwa kuliko wanaume. Na mfano hai tunaiona, ipo wazi, haitaki tochi. Kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Product Limited Dr. Elizabeth Kilele, baada ya kukabidhi bidhaa kwa mwenyekiti wa umoja wa wanawake Halmashauri Kuu Taifa CCM kama zawadi na baadhi ya wageni wengine, amesema wazo la kuanzisha kampuni yake ya utengenezaji wa vipodozi asili lilikuja baada ya kuteseka sana wakati kipindi akitumia vipodozi viambata sumu, na sasa anajivunia kwa kwamba changamoto aliyoipata imekuwa fursa kwake. Tuitazame taarifa hii. Kwa mwathirika wa viambato sumu nilitumia kwa takribani miaka kama isiyopungua miaka 18. Nililetea matatizo makubwa sana usione hivi leo napendeza, na mwisho wa siku nilipata kansa. Na jana tulipokuwa tumepita pale Ocean Road, ndio maana nilikuwa makini sana kusikiliza. Nilishafanyiwa operation kubwa sana ya kichwa, sio kwamba napenda kunyoa upala hivi, lakini nywele hizi zilinyonyoka. Yaani hapo unaona hizi nywele zimerudi. Nikafanyiwa pia operation kubwa sana ya kuwa India kwa mwaka huo huo ndani ya miezi mitatu. Lakini pia nikamzaa mtoto ambaye naye alikuwa amezaliwa kama mzee, ngozi ilikuwa ya ajabu haielezeki. Lakini ni kwa sababu yote hii ya viambato sumu. Historia ni ndefu kidogo, lakini nimependa kuongea kwa kifupi hivyo. Lakini na tatizo nikaja kumpata mtoto huyo huyo mwaka jana. Taongea hapa na wakina mama mnisikie vizuri sana. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana kwa sababu wakati mwingine tunawaumiza watoto wetu kupitia sisi wenyewe, aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda. Kwa sababu tu ya kutafuta urembo wa kuwa mweupe, lakini baadaye madhara yake ni makubwa sana. Yule mtoto wangu mwaka jana akapata tatizo kubwa sana. Naomba niwashirikishe kina mama wote mnisikie. Hilo tatizo likamsumbua toka akiwa January. Alikuwa akikaa tu anamwagika maji. Kumbuka yule mtoto nilimuathiri na viambato sumu. Sasa kawa anamwagika maji. Tumejaribu kupita kwa madaktari wote mpaka pale Mwimbili, wakaitana madaktari, jopo la madaktari, bila mafanikio. Mwisho siku akajua mtoto labda naye ana kansa. Lakini katika kupima vipimo vyote vikakuta kwamba mtoto alipata shida ya hormone balance. Kwa hiyo mtoto yule alikuwa na yani za kiume zilikuwa ziko juu. Kwa hiyo ilibidi sasa wao wakasema kuna virus ambayo ameingia ambaye paka leo madaktari hawamfahamu. Lakini katika kuto kumfahamu nimekuja kugundua ni hivi hivi
viambato sumu baada ya kukaa chini sana na madaktari na kunielewesha. Kwa mimi kwa akili zangu nikajitahidi kuhangaika na watu ambao wanatengeneza hizi dawa za mbadala, wakaweza kumsaidia mtoto wangu lile tatizo, kwa sababu kwenye uvii, kwenye kizazi kukawa tayari kuna uvimbe. Kwa hiyo kuna uvimbe ambao ulikuwa umejaa, ambao hilo ulikuwa ukijaa yale mayai yanapasuka, na mtoto wangu alivunja ungo mapema sana. Yote hii ni viambato sumu. Akiwa na miaka 9 fikiria mtoto amevunja ungo kwa sababu ya viambato sumu. Kwa hiyo madhara yapo ni mengi sana. Kwa hiyo mimi mpaka kutengeneza nimekatisha tu, mkitaka elimu siku nyingine nikipata nafasi tutazungumzishana na kina mama. Kwa hiyo kutengeneza vipodozi hivi nilitumia fursa yangu mimi kama changamoto kutengeneza hivi vipodozi, kujiondoa mimi kwenye ubaya na kujileta kwenye uzuri. Na ndio maana umeona vipodozi hivi unavyoviona hapa. Kuna aina, kuna hii dawa ya meno ya asili lakini ya watoto, lakini pia kuna dawa ya meno ya wakubwa nimeweka humu kwa ajili ya wageni wangu. Lakini kuna sabuni nimeweka aina mbili, kuna sabuni za aina tatu, kuna ya aloe vera, kuna ya honey na kuna ya manjano. Lakini pia kuna lotion nimeweka humu, kuna shampoo nimeweka humu, kuna mafuta ya watoto nimeweka humu, lakini pia kuna mafuta ya nywele. Kwa hiyo hizi pakiti nne nitawagawia waheshimiwa hapa mbele. Sawa eh? Elimu hii nitaitoa siku nyingine. Jasiri ya mali oye. Naam, tumalize na afisa makao makuu ofisi ndogo hapa jijini Dar es Salaam, Bi. Mgeni Otto. Kwa sehemu tu wakati akisoma risala, yeye alieleza baadhi ya changamoto ambazo zinaikabili ofisi ile, na kumweleza mbele ya mwenyekiti wa halmashauri kuu ya wa UWT wanawake, na kuzungumza changamoto mbalimbali ambazo wanahitaji wa dereva katika ofisi hiyo, lakini pia wanahitaji secretary wa ofisi hiyo ambayo atasaidia na kuweza basi kufanya majukumu ambayo yako pale. Tuitazame taarifa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na uhitaji mkubwa tulionao hapa ofisi ndogo, tunaomba yafuatayo. Tunaomba kupatiwa secretary ili kuongeza ufanisi na majukumu hapa ofisini. Tunaomba kupatiwa mhudumu, kwani eneo letu ni kubwa na linahitaji kuwa safi kwa wakati. Tunaomba kupatiwa dereva, maana huyu tuliye naye kwa sasa tumemwazima CCM. Tunaomba kupatiwa kompyuta kwa ajili ya kufanikisha kazi zetu za ofisi ndogo. Sawa, mpaka kufikia hapo niseme tu kwa habari za kitaifa nimeishia hapo, na twende tukapate mapumziko mafupi. Nikirudi ni habari za kimataifa. Naitwa Dr. Godrap Jaffet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo. Inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walao mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu. Zoazoa is the way to go. Tujenge taifa la kesho na zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi, na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia zoazoa ya meno ya watoto kila siku. Zoazoa is the way to go.
Baada ya kutoka kupata mapumziko hayo mafupi, na sasa ni habari za kimataifa. Na mwenzangu Robinson Johannes ndiye ambaye anatupa taarifa hizo za kimataifa. Robinson, karibu sana. Niukaribishe kwenye habari za kimataifa tukianzia huko Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mara nyingine amewahimiza washirika wake wa magharibi kufanya uamuzi wa haraka wa kuipa nchi yake silaha nzito nzito. Zelensky amesema anatarajia maamuzi zaidi kufanya wiki hii katika mkutano miwili, ile ya kiuchumi inaendelea Davos na mkutano mkubwa wa jumuiya kujihami ya NATO kuhusu Ukraine utakaofanyika Ujerumani siku ya Ijumaa. Katika tukio jingine, waokoaji wamesema operesheni yao ya kutafuta manusura au miili kwenye vifusi vya jengo la makazi ya watu lililoshambuliwa na Urusi mjini Dnipro mwishoni mwa wiki imekamilika. Lakini licha ya kumaliza kwa operesheni yao, wamesema watu 20 bado hawajulikani waliko. Watu 39 waliokolewa kwenye vifusi vya jengo hilo. Maafisa wamesema idadi ya vifo imepanda na kufikia watu 44, jumla ya watu 79 walijeruhiwa. Ukraine imesema jengo hilo la gorofa lilishambuliwa na kombora la Urusi. Tukitokea huko Ukraine, sasa tuelekee Somalia, ambako jeshi la Somalia limesema watu wasiopungua 35 wameuawa katika shambulizi la wanamgambo wa Al-Shabaab kwenye kambi ya jeshi kaskazini mwa mji mkuu wa Mogadishu jana Jumanne. Msemaji wa jeshi hilo Ahmed Mohamed ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA kuwa uvamizi wa Al-Shabaab umetanguliwa na mlipuko mitatu ya washambuliaji wa kujitoa muhanga. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulio hilo na kusema liliweza kudhibiti kwa muda kambi hiyo. Hata hivyo, msemaji wa jeshi amesema kambi hiyo sasa iko mikononi mwa serikali. Taarifa zimeeleza kuwa waliouawa ni wanajeshi 20 wa serikali pamoja na wanamgambo 15 wa Al-Shabaab. Shambulizi hilo la Al-Shabaab limefanyika siku moja baada ya serikali kukomboa mji muhimu wa mwambao wa Halidhere kutoka mikononi mwa kundi hilo. Nikiripoti habari hizi za kimataifa, mimi ni Robinson Top Machweo. Ni kushukuru sana Robinson kwa taarifa hizo za kimataifa. Na mtazamaji, ni kuambie tu mpaka kufikia hapo sina la ziada, lakini unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia vingamuzi mbalimbali. Kwa wewe mtumiaji wa kingamuzi cha Azam, unaweza kutupata kule Other Channel namba 7, ndipo ambapo tunapatikana huko. Lakini mtumiaji wa kingamuzi cha Star Times, tunapatikana kupitia channel namba 116. Lakini mtumiaji wa Continental Decoder, tunapatikana kupitia channel namba 29. Vile vile unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ambapo tunapatikana kwa jina la Top Plus Tanzania, iwe Facebook, Instagram, lakini pia YouTube kwa jina hilo lo la Top Plus Tanzania. Mimi naitwa Alfred Alfonso Sindani, nikutakie siku njema, endelea kuwa nasi.